I deserved it kwa sababu hata hapo awali singekuwa na opponent japokuwa yule ambao tulipingana na yeye na nikamwangusha akaenda independent. So ningekuwa mpunge wa kwanza kutangazwa kwamba nimeingia bila kupingwa. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu tumeenda mpaka mahali tumefika na nime manage kushinda nikuwa na kura 36,000 against 11,000. Na ningependa kushukuru watu wa Kipkelion East. Ni watu ambao walitazama moyo wangu na wakanipenda na wakanipatia nipate kuwa kiongozi wao. Hapa ninaahidi kwamba kwa sababu ya hiyo heshima mmenitunukia nitafanya kazi na nyinyi, tutatembea barabara moja kwa hii miaka mitano na ningependa kusema kwamba nitawahusisha nyinyi wenyewe katika uongozi wangu kwa sababu uongozi wangu itakuwa all inclusive. So ningependa pia kuuliza wale ambao mlikuwa mko ule upande mwingine, wale ambao pengine hamkusimama na mimi kwamba ni wakati sasa ambapo tunataka tutoe hiyo tofauti na tuungane pamoja tuwe kitu kimoja tukiwa Kipkelion East. Hatuna sauti nyingine tofauti, sauti ni moja. Kwamba sisi wana wa Kipkelion East tuna challenges nyingi, tuna shida nyingi ambao tunakumbana nazo. Hiyo ndio kitu ambao tunataka tungangane nayo. Tupigane na umaskini na pia wanabiashara tutajaribu kuwainua na kuwasaidia. Tuna watoto wetu ambao wamemaliza shule, hawana kazi. Pia tuna pia vijana ambao tunaenda kuwaempower na pia mama mboga na wale wazee. Hapa Kipkelion East tunakaribisha kila mtu pia. Kwa sababu hapa ni cosmopolitan area na ningependa kusema kwamba mataifa yote ambao wako hapa ama makabila tofauti tofauti, njooni tuungane pamoja, tushikane mkono bega kwa bega, tutembee pamoja barabara hiyo ya uongozi wangu. Asanteni. Basi ningependa kusema kwamba IPC hapa Kericho County hasa Kipkelion East mahali mimi nimewania kiti cha upunge, ningependa kusema kwamba wamefanya kazi nzuri. Tutapata kasoro yeyote, hatutapata kuwa na pengine tashwishi kwa sababu walisimamia vizuri na ningependa kusema kwamba ongera kwa sababu ya RO na pia wale wengine. Kuna historia moja ambaye amjui mkiwa na nje hapa. Hii ni shule yangu, nilisomea hapa 84 and it is also the same place mali nimekuwa declared winner. Ninashukuru sana. Amen.